Mchezaji mpya wa timu ya Tusker Eric Balecho amesema lengo lake ni kusaidia wanamvinyo hao kushinda ligi ya humu nchini msimu ujao. Balecho alijiunga na Tusker FC kutoka timu ya Murang'a Seal. Nguvu yangu ya kujoin Tusker imekuwa poa na nashukuru God imeweza kucome through vifiti na time poa juu ni challenge mpya pia nimejipea na another team in the Kenyan Premier League. Alichukulia positively, nili-embrace hiyo opportunity pia, nikamua, since ni challenge mpya, acha nipiganie, ni move on to another club, ndo niweze pia kupata hiyo challenge na kuwa positive in terms of performance, kwa pitch. Nilichukulia positively juu kulikuwa na track in progress kabla hata ligi ishe. Ndo maana nilikuwa too positive pia enough kujoin Tusker FC. Ni timu kubwa, ni timu imebeba titles na nimekuja hapa pia kufight, kuomba God pia tuhakikishe timu imemaliza poa.